ICC, nasikia wanasema niliiba kiwanja. Where ICC, tafuta lika yako. Mimi si lika yako. Ndaka mani lika yako, mimi hatukusoma na wewe. ICC, nasema nimeiba kiwanja mimi. Kiwanja taitudini ya 1980. Ikatoka 1992. 93 niko, ndiyo nimetoka jela. Ikatoka 1999. Nikainunua 2004. Unasema mimi ni fake. Fake ni mama yako. Don't bring nonsense to me. Kama ni mwizi, ni uliza CBK. Na wewe ACC, eda kwa land. Mimi sipati wagi title D. Mimi sipatui title D. Narudia kusema muacha sarakasi. Sababu unafanya, unataka kuharibia government jina. Nyinyi watu wa siasa mnataka kuharibia government jina. Na kama mnataka kutafuta jina, kuharibu jina ingine, si hapa. Hapa. Mama yako, muulize mama yako. Mimi title D ni research. Ilikuwa imetoka 1980. Sijana nilikuwa kwa news. Wacha niwe kwa news leo. 1980 ni wakati wa Moi. Ikaja wakati wa Kibaki. Uhuru amekuwako itaitwa ikiweko. Mimi sikununua na Uhuru. Ninunua 2004. Hiyo government zote zimepita. ICC ulikuwa wapi? Waiva? Ndieno? Ulikuwa wapi? Umezaliwa leo ICC? Ati nimegrab mama yako. Labish.